chenye ladha, zuri na ya kuvutia. Mchanganyiko kipekee ya mbatano vya asili, vinilishe vya kutosha, formula ya kustajabisha. Virutubisho sifa yake, zima wako na drevo, uimarisha mfumo wa kinga mwilini, kudhibiti nehemu kwenye damu. Chaguo ni drevo, mlinzi milele, wezesha uzima. Wafya bora, mufu mwilini, stawi wenye furaha. Chagua trevo, thibiti uzito, uongeza kipato. Habari za jioni. Trevo kanda ile wevi ya mwanzoni ile, ile wevi ile. No surprise of the day. Ongeza kipato, biashara thabiti. Chupa moja kamilifu, kimiminika sahihi, rahisi kwa kutumia, kwa wakubwa na watoto. Zaidi ni biashara takayokupa kipato. Yes, I can make it. Yes, it is possible with me. Jifunze kwa Obama, hiyo ndio iliyompeleka Ikulu. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Akahamasisha watoto waliokuwa nyuma yake wakaimba. Lakini alikuwa anaenda Ikulu ni huyu. Na alifika. Biashara yangu ninaipenda, inanipa kipato, faida kujionea, kinywaji murwa. Trevo wanipenda, Trevo nakupenda, Trevo nakupenda. Kwa afya bora, mufu mwilini, stawi wenye furaha. Lazima uwe na chanzo kingine cha kuongeza kipato. Sasa leo tunakupa chanzo kingine ambacho baadaye kinaweza kikawa ni chanzo pekee cha kukuingizia kipato kikubwa sana, kama ilivyo kwa watu wengine. Hebu jaribu kufikiria siku moja unaamka asubuhi, kwenye sim banking yako message inaingia, imeingia milioni 10. Eh? Unajisikia? Anasema unarudi kulala. Lazima urudi kulala. Lakini unawezekana usirudi kulala kwa sababu ya malengo. Uishi bora na uwe na fedha nyingi. Asante sana Maki na Olix TV kwa kutuletea Trevo, kwa kutuletea Trevo. Asante sana Maki na Mama Holly. Chagua Trevo leo.